up guys, manze crazy complainer hapa manze. Leo nataka tupige ruku hapa. Hapa tuko kwa one industry ambazo zilikuwa zamu sana, alafu hii ilikuwa ya penso manze. Na kama uja subscribe kwa hii channel manze, continue subscribing, comment, alafu niwe show nyingine za kiwapi kazi manze. Huku Nyahe na outside Nyahururu manze. Alafu leo tunapiga hizi show manze, si unaona watu si hapa. Hapa hizi ni hizo mameto, once of the equipment mazeze ni zilikuwa zinatumika hebo. Tunaona every painting ya ndiko Kenya na Nike show painting mazeze zilikuwa zimetoka huku. Hapa ndiko everything ilikuwa matu zoza na hapa ilikuwa hapa. Kitu ma 90s mazeze, 80s, this was the biggest company in North Sun. Alafu nataka tukipige show tuone my remaining mazeze ya kuzi. Bana hadi kumeoza mazeze kumeisha. Kama hizi manzi. Hii place kama hizi bado si unacheki tu huku bana. Hii inakaa kaa ndio ilikuwa kitchen. Eh, huku. Kwa hizo vitu za kumix. Kwa hizo hiyo kitu ya mshonge inaitangwa mshonge ama nini? Kitu kama hiyo manzi. Hii ndio inakaa kama ilikuwa kitchen. Lakini hata mimi naogopa bana, kuna kaa kaa kunaweza boromoka manzi. Cheki wewe cameraman wangu nilifuata hivi. Tuingia hadi hivi tucheki hizi area tu vyenye tuko manzi. Alafu they just look the way the company corrupts manzi, millions and millions manzi ya remainings zenye zimebaki huku. It's just useless manzi, zimepotelea chini. And the way the company was so big, hizi manzi ni vitu za pesa mob sana eh. Manzi kumeshika ile noma, ile noma manzi. Hapa hii ukiona hii si canal. Hii kitu unajua unaona ikiwa imekaa kama canal. Hii si canal, bado tuko kwa industry, bado usiseme tuko kwa site ya vita. Unaweza sema hii ilikuwa military base manzi. Hii haikuwa military base. Hii inakaa kama ilikuwa kitchen manzi, unaona hadi miguu. Kuna kicheki bado. Hii tunaweza panda, hii nayo haijarasi sana manzi. Hii kaa tutafika huko. As you can see manze, inakaa one equipment of the war. Hii ndani, kani maji iko nayo. Hii manze ni kali sana. Alafu hapa kuna kiwa kimtawa bado. I think hii nayo ilikuwa tu nikaa kitchen. You can't understand beans manze. Wewe kama uko hapo na unaelewa hizi ni nini, comment tu hapo down. Kuandika hizi ni nini.